Maisha yangu yamo hatarini, Irene Masit adokeza. Karibu kwenye taarifa za Iran Media na kumbuka kusubscribe. Mtazamaji, jinsi ambavyo mnamfahamu Irene Masit ni mojepo ya wale makamishna wane termed as the Cherera 4 waliojitenga na matokeo ya urais yaliyotangazwa na mwenyekiti wa IEBC wa Frachebu kati mnamo tarehe 15 na Rais William Samoei Ruto baada ya kuchukua usukani aliagiza makamishna hao wanne kwa kuunda jopo linaloongozwa na jaji wa mahakama ya juu Agre Mosherule kuwachunguza makamishna hao kwa sababu they wanted to subvert the will of the people. Sasa hivi majuzi Masit amekuwa kitamba sana ama kisagaa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kufichua kwamba yeye hataweza kujiuzulu kwa sababu Cherera, Francis Wandiri na Justice Nyang'aya waliweza kujiuzulu kwa kusema kwamba wao hawana imani na lile jopo ambalo liliundwa na Rais William Samoei Ruto kuweza kuwachunguza. Sasa Masit akasimama kidete na kusema yeye atafichua yale yote yaliyofanyika wakati wa uchaguzi na Wakenya wanafaa kusubiri kombora kubwa sana hivi karibuni, yani bombshell ile. Na kila ambacho kilikuwa kinazungumziwa ni baada ya Irene Masit kufichua kwamba kuna viongozi kutoka kambi ya muungano wa Kenya Kwanza unaongozwa na Rais William Samoei Ruto waliowatembelea wakati wa siku nne walizokaa pale kwenye Yaya Apartments, licha ya kwamba vyombo vya habari vimekuwa vikijitenga sana na habari hizo. And now Masit says our official vehicle driver and a bodyguard had not yet been reinstated despite directions from tribunal chairperson ambaye ni jaji wa mahakama ya juu Agre Mosherule. Kwa hivyo kila ambacho Irene Masit anataka, anahisi kwamba maisha yake yamo katika hali ambayo si nzuri. Kwa hivyo anaomba apewe enough security kwa sababu ya hali ambayo yeye yupo. Kumbuka kwamba yeye amesimama peke yake, kasalia peke yake kuface the tribunal ili iweze kujua ukweli ulikuwa wapi. Mtazamaji, wazo lako ni lipi? Sisi kama Iran Media tunamuombea Irene Masit aweze, Mwenyezi Mungu aweze akamlinde wakati huu anapoyapitia magumu tena zaidi. Wakenya wakiendelea kusubiri kombora ambalo atalitoa kuwaelezea Wakenya ni nini cha ambacho kilijiri katika uchaguzi uliofanyika Agosti 9. Na rejea taarifa zingine usikwende mbali. Hii ni Iran Media, kituo number 1 kote nchini kwa masuala ya habari.